Na affirmative action fund, mfuko wa mama mwenye 001. Nataka kuahidi ya kwamba wale waliopata wafanye bidii na wale hawajapata watapata safari zaidi. Ili na nyinyi muweze kuendeleza gurudumu la maisha ndani ya familia. Hata wewe mama uking'ara, si namna hiyo? Kwa hivyo nawaambia kina mama wachangamwe, msiogope, mchukue pesa. Na Jomvu na Mombasa nzima. Pesa hizi katika hatamu yangu nitahakikisha wamama wingi wameweza kuchukua na kuziregesha. Na kile kikundi kitakachokuwa kimekwama, jamani, nifuateni kwa mawaidha, sio? Na mimi nawaombea Mungu muzidi kumeremeta. Na tuko na sanitary pads tunazileta katika mashule yetu. Tuko na mama ngangari hapa. Safari hii ofisi ya Honorable Shebesh iko mashinani. Wacha niongee juu ya hii kiti ya shuna yangu. Unajua hii kiti 47 tunangangana wamama kwa wamama. Tulipigania hiyo ndio tuongeze namba ya wamama kwa bunge. Ndio sauti yetu ianze kusikika. And I can assure you tangu tupate women rep, tunatawala hiyo bunge mpaka wanaume wako na kashifa. Sawa? And that means today Ashu leo akitaka kama vile Mishi Mboko alifanya, she can be elected in a constituency. Yeah. Are we together? Yeah. She can be elected as a senator. Yeah. Hata governor anaweza kuwa. Yeah. Are we together? Yeah. Mimi nasema hii kitu ya 2/3. Watu huwa wanai confuse. Ati ni ya kuongeza mashebeshu wengi huko kwa bunge. No. Ni kuongeza women leadership ionekane. Na iko na sunset clause. After 20 years inaisha. In 20 years mheshimiwa, wamama watakuwa nachaguliwa by right because wameonekana. Wacheni kufight hii kitu. Hakuna kitu inatoka kwako. Hakuna hewa tunakupunguza kwako. Tukisema wamama tupewe nafasi. Huyu mama tunasema ni Josephine. Hawezi nominatiwa kwa bunge? Can you imagine Josephine in bunge saa hii? Ni value ama sio value? Mheshimiwa, mkisema mtaki 2/3, hao ndio wamama mnafungia opportunity ya kuonekana ndio waweze kuchukua viti, wasimame hata MCAs, wasimame MPs, senators, governors. That is the opportunity we are looking for. Sanitary towers ambao ni sodo, mnazita hivyo? Zile zinapeanwa na serikali zinafaa kuenda kwa public schools zote, primary schools wasichana wa standard 5, 6, 7 and 8. Secondary schools, wasichana wa from 1 to 4, shule zote za serikali. Alafu pia special schools. Ilikuwa inapeanwa na Ministry of Education. Lakini Uhuru ni nani? Akasema hizi vitu hazifikii wasichana. Tujui kama ni wanaume wataki kubeba ama ni nini. Nikamwambia boss, tupatie, akatupatie. Tukasema sisi tutapatia hiyo jukumu women rep wa kila county. So very soon, when are you doing yours, Asha? From 10th? Yeah. Ataanza kudistribute. Kazi yenu wa mama ni hii. Ikikosa kufika kwa shule yako, msichana yako ujasikia kama amepata, unapigia nani simu? Ashu! Unamwambia mami, hijafika hapa. Lakini mimi najua, because she's a woman, anajua vile hiyo ipart itafika. Walimu wa secondary schools na principals, na office ya county commissioner, wata work together na yeye ku make sure every girl in public school is supposed to get free sanitary towels. Ikuanza jana, iliwanza kitambo.